Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaletenu upishi wa kupika nyama ya mbuzi ya kukaanga. Makini kanami hadi tamati. Katika pani yako utaweka mafuta takribani vijiko viwili ama vitatu vya kula. Yawache mafuta yapate moto na kisha weka kitunguu maji kimoja kikubwa na ukaange vitunguu mpaka viwe vikundu. Kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula na ukoroge. Fuatilia na pilipili boga ya kijani vijiko viwili vya kula na uendelee kukoroga. Kisha utaweka nyama yako ya mbuzi, nimetumia nyama nusu kilo, na utakoroga vizuri. Kisha utanyunyiza chumvi kiasi chako, pilipili manga kiasi chako, garam masala na curry powder kijiko kimoja cha chai na uchanganye kila kitu vizuri. Nakamulia nyama yako ndimu moja ama limau na uchanganye nyama yako vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka maji kidogo kidogo mpaka nyama yako iive na kuwa laini. Iwache nyama yako ijipike mdogo mdogo mpaka maji yote yakauke, ndipo nyama yako iko tayari na itabakia na mafuta. Utaikoroga kwa kiasi cha dakika mbili na nyama yako iko tayari. Na nyama yako ya mbuzi ya kukaanga iko tayari. Andaa kwa sahani na unaweza kulia kwa chapati, wali, mkate ama kitu chochote upendacho, na enjoy nyama yako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai umeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za nyama, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes nyingine. Na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.